كنا ناكل وكوبامية الشامبا لرئيس مستعفى أهورو كينيات جميل يا كينيات أكوانا كولي ونادعي أتي هيو الشامبا نياو ولكن أنا سندكيشوا نا أسكاري هناك أسكاري ونيو ولكن أنا جيتوكا ولكن أنا جيتوكا ولكن أنا جيتوكا ولكن أنا kivamia shamba ya bwana Kinyata wakaanza kukatakata miti kisha baadaye wakateketea moto katika hiyo shamba. Uharibifu mkubwa ulikafanyika hapo na bwana Gachagua na bwana Kanoe Chungwa Kimani Chungwa na bwana Ndizi Nyoro tayari walikuwa ni watoto wa Maumau. Watoto wa Maumau watakwenda kunyakua mashamba. Sijui sheria iko wapi ambayo inaruhusu hata wewe ni mtoto au mjukuu au mtukuu wa Maumau wewe kwenda kuvamia shamba ya mtu yeyote vile unavyotaka. Sheria inalinda mali ya kila Mkenya. Tusipofuata sheria hatutakuwa na taifa katika taifa letu. Sasa inspekta jenerali ya polisi anatoa matusi kusema kwamba hawakujua, hawakujulishwa ati yale yatafanyika. Isitoshe kutoka pale wakatuma wale wengine mpaka kampuni huko industrial area East Africa Spectra Limited atakwenda sasa kwenda kuadhibu Raila, piga kule kwake. Wale watu maana hawana magesi, nyungu za gesi, waende wajisaidi huko. Wakatupa mawe, wakavunja vioo kule, wakafanya madhara kubwa huko. Lakini hela alikuwa haiko huko. Haya yote inafanyika kwa sababu ya amri ambayo ilitolewa na bwana Gachagua na bwana na wale watu yake na vibaraka vyake. Mimi najua na ushauri na bwana Ruto. Lakini hata wafanye hali yote, sisi tunasema tutaendelea mbele. Wale vijana wengine ambao walienda wakachukua pesa kwa bwana Gachagua, walienda Kibra na kule wanataka kuleta vita ya ukabila na vita ya kidini, wakaenda pale wakajaribu kuchoma msikiti, baadaye wakaenda wakachoma kanisa. Hiyo msikiti ilikuwa ichomwe ilileta vita baina ya Wanubi na Wakristo upande hili lingine na Wajaluo. Lakini ile kanisa ambayo walichoma ambayo ni PCA ilileta vita baina ya Wajaluo na Wakikuyu. Kwa vile ambao wanataka ni kuleta vita wenyewe kwa wenyewe ili watu wetu waanze kupigana. Na wale vijana walikuwa wametumwa na hiyo kikundi hiyo hiyo bwana Gachagua. Juzi mimi nilitoa habari, tulijua tayari ati mpango ilikuwa imepangwa katika boma ya Bulens ambayo itakuwa zajabeba wagonjwa au vifaa ya kutibu watu, lakini imejenga mibeba maaskari pale. Wakuwa ni majambazi wamejivisha na nguo za askari, maaskari wakitoka kwenye ambulance. Njama yote ilikuwa inapangwa. Ngine niomba waziri ambaye amestaafu na mwingine waziri ambaye yuko kwa serikali wakati huu. Kwa hivyo sisi tunasema lazimio tutazidi kufuata sheria, tutazidi kudumisha amani, lakini vile vile tunataka wale ambaye wanajaribu kutuchochea wakome, manake sisi hatutasimama mpaka tupate haki yetu. Vile vile tunataka kukashifu marafiki wetu wa Kenya wa kigeni. Nchi za kigeni wamekaa kimya, wengi wao wako kwenye kitanda na bwana Ruto na bwana Gachagua, hawezi kuongea, wanachimama hata wakinaona maovu
yakifanyika katika taifa letu. Ni aibu kubwa sana. Tungependa warafiki wetu wa nje, warafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya. Nisho sisi tunasema dai letu ni vitu vitatu. Kwanza tunasema tunataka gharama ya maisha yapunguzwe, irudi chini kwa wananchi wa Kenya. Pili, tumesema kwa sababu ya maneno ambayo yametokea baada ya uamuzi ya mahakama kuu juu ya uchaguzi wa urais mwaka jana, nataka nyungu ili ya kuhifadhi matokeo ya uchaguzi, yani sava kwa kimombo, ya funguliwe ili tufanye ukaguzi na watu wastani. Mwisho, ile tume ya uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi, watatu walistaafu, Chebukati na wenzake, wale wanne ambao wamefutwa kazi na bwana Ruto, tunataka warejeshwe kwa kazi yao, alafu kuundwa kwa tume mpya, tuwe tunashirikishwa kama wanaazimio. Hivyo sisi tunataka kuona kama tume ya uchaguzi imebadilishwa. Mara hii hatutaki tu ni halmashauri ya uchaguzi hapa Nairobi ati watu saba. Tunataka kila kaunti iwe na timu yake ya uchaguzi, ili sisiwe ya kwamba mambo inafanywa hapa Nairobi na nyingine inatoka huko pembeni na inabadilishwa kabla haijatangazwa. Hiyo vile vile ni maneno ambayo tunasema tunataka yafanyike. Kwa hiyo yale yanaitwa kwa kimombo irreducible minimum demands ya Azimio. Kwa hiyo mengi yote mengi namna hiyo nasema shukrani sana kwa nyinyi kupiga siku ya leo. Asanteni sana. Kulipa gharama sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Niko tayari kulipa gharama. We'll be going from here first through Kibra, and after that we're going to the farm which was invaded yesterday, Mr. Kenyatta. Okay? Thank you very much. We're going for a meeting with the Kibra leaders at the place is called Ngong Hills. Go here.